Amen. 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 Basi bila kupoteza wakati tutaenda moja kwa moja kujifunza. Tutaenda kujifunza kwa habari ya roho ya mauti na utendaji kazi wake na namna ya kuishinda. Roho ya mauti, utendaji kazi wake na namna ya kuishinda. Tutasoma kitabu kile cha Hosea mlango ule wa 13 mstari wa 14 na wa 16. Sara, kama umepata nitaomba uwe na mic utusomee haraka. Hosea 13. Hosea sura ya 13 mstari wa 12 mpaka 14. Hosea sura ya 13 mstari wa 12 mpaka 14, nao unasema: uovu wa Efraimu umefungwa kwa kukazwa, dhambi yake imewekwa akiba. Utungu wa mwanamke mwenye mimba utampata, yeye ni mwana asiye na akili. Maana wakati umewadia ambapo haimpasi kukawia mahali wapenyapo watoto. Nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Amina. Amen. Asante sana dada, Mungu akubariki. Ukisoma mstari, kuna vitu natamani tujifunze kupitia mistari tuliyosoma kuhusu roho ya mauti. Biblia inasema uovu wa Efraim umefungwa kwa kukazwa, dhambi yake imewekwa akiba. Utungu wa mwanamke mwenye mimba utampata, yeye ni mwana asiye na akili. Maana wakati umewaidia ambao haimpasi kukawia mahali wapenyapo watoto. Nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako? Kujuta kumefichwa kutafichwa na macho yangu. Halo. Ajapokuwa yeye ni mwenye kuzaa sana kati ya ndugu zake, upepo wa mashariki utakuja, hivyo pumzi ya Bwana itokayo upande wa nyikani, na kijito chake cha maji kitakauka na chemichemi yake itakaushwa. Yeye atateka nyara hazina za vyombo vyote vipendezavyo. Kuna vitu ninatamani watu wa Mungu tuvione katika mistari hii, katika kitabu hiki cha Hosea kuhusu roho ya mauti. Kwanza unaona anaanza kuongea kwa habari ya uovu, alafu uovu unaposimama anakuja kuongea kwa habari ya hawa watu kuanza kupita kwenye mahangaiko. Wanapita kwenye mahangaiko kwa sababu ya uovu. Alafu ghafla Mungu anawaambia nitawakomboa kwa nguvu za kaburi. Maana yake ni nini? Uovu uliposimama kwa hawa watu uliinua mauti. Mauti ikiinuka mtu anaenda kaburini. Kwa Mungu anawaambia sasa nitawakomboa kwa nguvu za kaburi. Kuna vitu ambavyo nataka tuvione. Pointi ya kwanza hapo, kila jambo tunaliona mwilini au tunaloliona mwilini huanzia rohoni. Huanzia rohoni. Kwa tunapoongea kwa habari ya mauti, mpaka mauti itokee ilianzia rohoni. Na ili uzima utokee unaanzia rohoni, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuangalie mifano michache hapa. Mwanzo 1 mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Mwanzo 1:1 hadi 4. Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 4, nao unasema: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena patupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Amina. Amen. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena
utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Kitu unachotaka ukiona hapo mtumishi wa Mungu ni kwamba Mungu alipoumba anasema pakawa na giza, alafu anasema roho ikatulia juu ya maji. Anaposema roho ilitulia juu ya maji, haikuwa ni kipindi kifupi kwamba ni leo tu ameumba afu kesho giza likatoweka alafu ghafla kukatokea nuru. Kulipita muda. Bwana Yesu asifiwe. Wala wasomaji wa Biblia ukipata muda kasome Bible commentaries, kasome Biblia za aina tofauti tofauti, utaona hivi vitu kwa namna ya tofauti. Anasema roho ilipotulia, Mungu aliona nuru ndani. Kisoma Amplified Bible anasema the Spirit of God was moving, was hovering, was brooding. Kwa hiyo roho ilipotulia ilikuwa inatamia vitu mpaka ilipoviona katika ulimwengu wa roho ndio ikaviita katika ulimwengu wa mwili. Wewe Mungu amekuonyesha nini ndani na umesema nini nje? Kwa sababu vitu vyote vinaanzia ndani. Leo tumekaa hapa kwenye hii kongamano. Hili kongamano halikuanza leo. Lilionekana ndani ya moyo miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi ndio linaanza kuzaliwa. Tuko pamoja kanisa. Vitu vinaanzia rohoni. Kwa kama vitu vinaanzia rohoni, pia mauti pia inaanzia wapi? Rohoni. Mpaka hapo tuko pamoja? Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 1:26-27, kuna kitu hapo nataka tukione. Mwanzo 1:26-27. Tasoma hapo haraka. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Alo. Ukisoma hapa kuna mstari mmoja hapa natafuta ili kuonyesha kitu kizuri zaidi. Tafutieni ule mstari, akawaita Adamu. Meupata? 29. Hapana. Okay, ngoja nirudi pale. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Halo. Kwa nini nakuambia vitu vinaanzia rohoni? Ukija ukisoma kitabu cha Mwanzo 2, anasema Mungu akachukua udongo akamuumba mwanamume. Lakini kwenye Mwanzo 1 anatuambia alimuumba mwanamume na nani? Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho hawa ndugu waliumbwa siku hii. Lakini aliyetambuliwa kufiatuliwa ni nani? Tuko pamoja. Kwa hiyo mwanamume alipofiatuliwa, ndani alikuwa amembeba mwanamke, kwa sababu aliumbwa siku hii. Na ndio maana Mungu anasema akamlaza usingizi, akatoa kwenye ubavu wake akamfanya mwanamke. Na yule alipofumbua macho akasema hakika hii ni nyama yangu katika nyama yangu, mifupa yangu katika mifupa yangu. Kwa nini? Alipokuwa anatembea tayari alikuwa amembeba Eva huko ndani, kwa sababu alikuwa ameumbwa siku hii moja. Though I see Adam, Eva is existing but not in physical realm. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho Eva yupo. Tuko pamoja kanisa? Wale wanaosemaga kutoa mimba sio dhambi, kwa sababu akijaonekana kwenye ulimwengu wa roho ameshaonekana. Sawa kanisa? Efeso 1:3. Efeso 1 mstari ule wa 3. Na kuonyesha jinsi ambavyo mambo yanaanzia rohoni, mtumishi wa Mungu. Ili ukiota zile ndoto zinakuonyesha huko kwenye jeneza, sio unaamka unasema hii ni ndoto tu. Sio ndoto. Tayari kwenye ulimwengu wa roho lishakufa. Karibu. Efeso 1 mstari wa 3 nayo inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo. Amina. Amen. Neno linasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa nini?
Nataka uone katika ulimwengu wa nini, kanisa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unaniona Lydia niliyebarikiwa, unamwona Masarakika aliyobarikiwa, unamwona Teddy Mgonja aliyebarikiwa, hauoni waliolaniwa. Lakini kumbuka hapa ameka condition moja. Ndani yake nani? Kwa hiyo ukiwa ndani ya Kristo umebarikiwa. Lakini kinachoshangaza, mbona tuko ndani ya Kristo lakini baraka hatuzioni? In spiritual realm baraka zipo, lakini kwenye ulimwengu wa mwili hatujajua kuzidownload. Niseme tu kama kina Charles na White wao, vya madam hapo una download, madam saa nyingine hajui hata kudownload, maskini. Halo. Yani we umeokoka katika ulimwengu wa roho, kunasema amebarikiwa. Lakini kwa sababu sijui kama nimebarikiwa, kwenye ulimwengu wa roho mimi na download opposite. Yani kwetu tumelaaniwa. Kwetu amnaga mtu amewahi kufanya hiki. Yani kwetu, mimi hata si kwa nini nilizaliwa huko. Yani kumelaaniwa. Ulimwengu wa roho nakwambia, ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Kunasoma kabisa you are blessed, lakini wewe kwenye kinywa chako unatamka nimelaaniwa. Mauti zote zimeanzia ulimwengu wa roho. Ngoja nisogee pale chini kidogo. Yohana 4:24. Yohana 4:24. Vitu vyote vinaanzia rohoni, mtu wa Mungu. Yohana 4:24. Yohana sura ya 4 mstari wa 24 nao unasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amina. Amen. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu ni roho. Halo. Kama Mungu ni roho na mimi ni roho na wewe ni roho. Oh, mwalimu unanitaje mimi roho? Kwa hiyo mimi sasa unaniita roho. Umenionaje? Kifa leo kwani utaitwa roho tena wewe? Utaitwa Ana? Ishakata tu roho anageuza jina. Marehemu Lydia. Marehemu alikuwa hivi. Yani kazi yako kwisha, kwa sababu wewe ni roho. You are a spiritual being reside in this physical realm through the body. Kwa hiyo kama nikitaka kukumaliza nitaanza kudili na roho yako mpendwa. Nikitaka uishi maisha ya kuwayawaya wa kupapasa, sitahangaika na mwili kwanza, nitadili na roho kwanza. Ndio maana uliota ugonjwa fulani katika ndoto, lakini ghafla ule ugonjwa ukakupata kwa sababu nilianza kudili na roho yako, alafu nikaja nikaudownload kwenye mwili wako. Kwa hiyo mauti inaanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mauti zote zinaanzia rohoni. Adam na Eva walipotenda dhambi, Mungu aliwaambia mkila lile tunda hakika mtakufa. Wakala tunda. Kama vile nawaona walipokuwa wanaendelea, mbona hatujafa? Mbona hatujafa? We walk majestically, lakini wakajificha kwenye kichaka. Kama mjafa mbona mnajificha? Mnaogopa nini? Halo. Mnajificha, mnaogopa nini? Kuna kitu, kuna something imeondoka. Umeshakufa Adamu, lakini unatembea. Kuna watu wengi wanatembea lakini wamekufa mpendwa. Mwalimu unasema vitu ni kasome Yohana, Ufunuo Yohana. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Yeye kwenda kwenye biashara ya mtu mpaka unajiuliza hivi huyu anaenda kufanya nini pale? Kajoshua. Yaani wewe unavofika tu unaona roho ya mauti iko pale. Unaona ukiwa. Hujai kwenda kwenye nyumba ya mtu. Yaani unavokaribishwa. Yaani roho ya mauti haihitaji. Wangapi tumesoma history, geography? Mnakumbuka yale maswali ya essay? Mengi anasema explain. Ukienda mahali penye roho ya mauti hapahitaji explanation. Yaani uhitaji kwanza kuandika explain, jaza ukurasa 2. Alafu kuna watu walikuwa watata. Yaani wewe uko kwenye mtihani, umemaliza hujui hata cha kuexplain.
Unaona mwenzio naomba karatasi ya 3. Huyu ana explain nini? Hello. Roho ya mauti haitajiki explanation. Utavaa gauni zuri lakini uso wako unaonekana una msiba. Tajenga nyumba nzuri lakini tukifika tutaona mauti. Mtu anaweza kuwa hai lakini kiroho amekufa. Kama Adamu alivyoambiwa, Adamu, usile hilo tunda, ukila utakufa. Tena Mungu hakusema tu utakufa, hakika mtakufa. Kirudi kwenye ile Hosea, anasema uovu, ameanza na uovu. Uovu ulipoingia, wakaingiwa na uovu mpaka wakawa na utungu kama wa mwanamke anayezaa. Watu wanaotembea kwenye roho ya mauti wana uchungu ndani kwenye nafsi zao, hawana amani wapendwa. Nenda kawakute wapendwa wanaomba. Mimi nasemaga sio kila anaenda kuomba amejawa na Roho Mtakatifu. Kawachunguze. Ni mauti zimejaa kwenye mioyo. Wamama tunapaka poda hata hazikai tena. Naongea uongo. Unamkuta mtu anakuambia, sasa msinikasirikie. Hivi safari kuna watu wataalamu wa urembo hapa ndani. Mwaka jana tulikuwa na mtu. Ni hapa, sio hapa, nilikuwa sehemu nyingine. Ni hapa. Anakuambia, mwalimu, kuna fasho. Fasho hivi ni nini? Inaanzaga na nini? Cleanser. Serum, buta. Nini? Moisturizer, Kanyosho, umesikia? Mrs. Ndani ulimnunulia hivyo vitu vyote. Kuna cleanser, kuna moisture, kuna na matuna. Tuna. Basi mnisamee kwa sababu mimi sivijui hivyo vitu. Lakini najaribu kuelezea roho ya mauti ikimvaa mtu. Utamkuta amebeba hiyo boksi lote, lakini bado uso umekata tamaa. Akitoka hajapaka hicho kitu mpendwa. Unasema ni nini? Yaani vile tu amepaka anatisha. Kanda rabosika. Mtu anaweza akawa hai lakini amekufa. Uzuri haununuliwi kwa vitu mpendwa. Uzuri unanunuliwa uzima ukiwa ndani yako. Uzima ukiwa ndani. Ndio maana Paulo anawaambia Waefeso, anasema, ninampigia Baba magoti yeye aliye na ubaba wa mbinguni na wa duniani, awajaze ndani ya utu wenu wa ndani nguvu ya Roho Mtakatifu, mpate kumjua upendo wa Kristo kwa kimo, kwa urefu, kwa mapana na kwa kina. Aliomba utu wa ndani kusiwe na mauti, ndani kuwe na uzima. Ndani kukiwa na uzima mpendwa, you will glow. Hello. Ndani kukiwa na uzima tutakujua. Eti wanatungana na wimbo, moyo sukuma damu, usisukume sijui na dini. Usisukume mengine, sukuma damu. Yaani watu wanajifariji. Mauti zimekaa kwenye mioyo ya watu kiasi kwamba sasa wameamua kwa moyo sukuma damu. Wewe sukuma damu nini? Nenda kwa Yesu, alikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Mwambie I connect to you my Lord Jesus. Niwe na uzima kisha niwe nao tele. Uzima ukiingia ndani yangu haihitaji kuambia moyo sukuma damu. Moyo unajua kazi yake ni kusukuma damu. Moyo unajua kazi yake ni kutoa chemichemi za nini? Za uzima. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko kitu chochote, maana ndiko zitokako chemichemi za nini? Chemichemi za uzima zinatoka kwenye moyo. Kinachodhihirisha uzima wa mtu si ile kuwa hai, bali ni aina ya matendo anayoyatenda. Kumbe naweza nikawa naishi, lakini kuna mambo mengi yamekufa. Halo.
Kwa ile kwamba ninaamka, ninakunywa chai kama tulivyotoka kunywa chai pale, ninaenda toilet, ninafanya kila ninachofanya, sio saini ya kwamba mimi ni mzima. Ufunuo 3 mstari ule wa 2. Ufunuo 3:2 mtumishi. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 2 nao unasema, uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Amina. Amen. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Karabusika. Kuna watu wana biashara zao, wanaenda kwenye biashara lakini zimekufa. Kuna watu tuna ndoa zetu hapa. Siku ile tunafunga ndoa na Ima. Njoo Colin. Tumeshikana bwana, tunatembea sasa uroki huko sikuta naangalia. Tunatembea bibi na bwana. Mama Sarakika njoo na mzee Sarakika kaeni hapo nyuma basi. Hao wasimamizi huko nyuma wameshikana mikono. Hao wasimamizi hawa sio. Hapana, nataka wasimamizi wengine. Tunaenda mwenzangu. Lydia anaingia kwenye ndoa yake safi. 2007 hiyo. Tukaenda tukakaa kwenye kiti. Tukafungishwa ndoa mpendwa. Tukaingia pale kwenye ile holi. Tuko na wasimamizi. Tumekula Ima anachukua kitu ananilisha njui. Na mimi namlisha. Wasimamizi mbona hawalishani? Hello. Nikashangaa, Colin kakae, baba kakae. Jamani, si tumeshikana, tunatembea, wasimamizi hawajashikana. Tumefika kwenye saa ya kula tunalishana. Wasimamizi wanaangaliana tu wanakula wanapiga story yani kama vile hamna tukio lilotokea. Nikasema, hawa hawapendani. Hawa wafanye nini? Tukaingia kwenye ndoa shoga. Mwaka wa kwanza. Ile kulishana mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka wa pili, mwaka huu hata sijui lini nimelishwa. Sijawahi kulishwa mwaka huu. Kwani wewe si unajua mimi nakupenda lazima nikwambie. Sasa bora hata wale ambao bado mahusiano yanafanya nini? Wanatoka nyumbani kama bibi na bwana, bwana na bibi. Lakini ndoa anakuambia pale haipo wapendwa. Kuna wengine ndoa zilishakufa siku nyingi. Baba analala chumba chake, mama analala chumba chake. Wana jina la kuwa na ndoa iliyofungwa madhabahuni. Lakini in reality ndoa ilisha. Lazima imarisha yale mambo yanayotaka kufa. Siku moja akifa, mzee Sarekia na mama wanacheka. Chekeni tu muongeze siku bwana. Huko duniani kuna mambo ya ajabu sana. Siku akifa, yule mmoja anasema mama mmoja akakutanaga na shoga yake. Alikuwa anaenda India. Wanshuka airport akamkuta mwenzie. Jamani, za siku nyingi, mama fulani, umependeza. Akasema namtukuza Bwana nimependeza. Hongera. Baba fulani anaendeleaje? Wewe unafikiri ningependeza hivi kama bado yupo? Nilishazika siku nyingi. Walikuwa wana ndoa. Lakini ndoa ilishakufa kabla hawajatenganishwa na mauti. Kwa hiyo yule mmoja alipokufa, yule mmoja akasema kikombe hichi kiniepuke. Yako mengi yamekufa kwetu. Yamekufa kabisa. But we still exist kwenye mwili. Ndio maana Mungu anaweka wito
wa kuamka na kuyashughulikia yale yaliyokufa. Na haya mambo hatuwezi kuyashughulikia tusipojua roho ya mauti inavyotenda kazi. Roho ya mauti inatenda kazi kwa kila mtu. Lazima tuijue. Tukijua tunaweza kuidhibiti. Haleluya. Roho ya mauti ina athari kubwa au ina mapigo katika maisha ya watu, kwenye maisha ya mtu. Na athari mojawapo inayoonekana mtu anapotembea na hii roho ya mauti ni uwezo wake wa kuzaa na kuongezeka unaondoka kabisa. Halo, uwezo wa kuzaa vitu na kuongezeka unaondoka. Halo, kanisa tupo? Badala ya kuongezeka, huyu mtu anaandamwa na uharibifu unaopelekea kupungua. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari ule wa 28, watumishi wa Mungu, Mwanzo 1:28, Biblia inasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nini? Juu ya nchi. Kwa hiyo alivyowaumba katika roho, agizo la kwanza ni la kuzaa na kuongezeka. Na hakuwaambia tu mkazae, aliwabariki kwanza. Aliwabariki. Kwa hiyo baraka ni nyenzo ya mtu kuishi hapa duniani. Baraka ni nyenzo ya mtu kuongezeka. Ukija ukisoma kitabu cha Mwanzo 3, walipotenda dhambi, kumbuka ile Hosea tuliosoma, uovu umesimama kwako Ephraim. Na baada ya uovu, utungu, mahangaiko yakaingia. Kwa hiyo walipobarikiwa Mwanzo 1, wakazaliwa kwenye Mwanzo 2 katika mwili, ambayo sasa mtu badala ya kuongezeka anapungua. Jamani, mtoto wangu alikuwa anakuwa na A, lakini sasa hivi nashangaa na F. Amezitoa wapi hizo F? Ametoka kwenye kuwa baraka, amekuwa laana. Na mbaya zaidi, mauti ikimvaa mtu, yani kuna kitu kinaitwa baraka na uzima. Baraka na nini? Na laana. Alafu mauti na uzima. Hivi vitu vinaenda kwa pamoja. Halo, vinaenda kwa nini? Kwa pamoja. Na ndio maana kuna mahali Mungu anasema, nimeweka mbele yako uzima na mauti. Tutasoma. Mahali popote penye baraka pana uzima. Mahali popote penye laana pana mauti. Kumbukumbu 11:26. Kumbukumbu 11:26, mtu wa Mungu. Kumbukumbu 21:11. Kumbukumbu 11:26. Ndio. Nayo inasema, angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Amen. Amen, asante. Nawekea mbele yenu nini? Baraka na laana. Twende Kumbukumbu la Torati 30:19. Kumbukumbu la Torati 30:19, nayo inasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Amina. Amen, asante. Nimekuwekea leo mbele yako. Hey, Mungu wetu ni Mungu wa demokrasia, wapendwa. Hakushurutishi. Colin, sasa hivi chagua uzima. Chagua uishi. Colin, hapa kuna vibao viwili. Kuna kimoja kinaitwa uzima, kingine kinaitwa mauti. Kuna kimoja kinaitwa laana, kingine kinaitwa baraka. Make your choice. Make your choice, my dear. Anasema baraka, anatoa kabisa na maelekezo. Baraka ni hapo utakapozitii sheria za nani? Laana ni hapo utakapokiuka. Kwa hiyo wewe chagua njia mbili, unaenda na ipi? Kanisa, tumewekewa uzima na mauti mbele yetu.
Kwa hiyo ili uzima utende kazi ni mimi kuchagua. Tumemwachia Mungu. Mungu akipenda kesho nitakuwa. Mungu anataka uchague. Unachagua nini leo? Mmesikia shuhuda wa Edna asubuhi. Huyo ni mtu aliyekuwa amepata partial paralysis ndani ya mwezi huu. Leo hii ni mzima. Naomba kiti. Yaani mimi nachukia kanisa la watu wanaojihurumia. Halo. Mpendwa, unaendeleaje? Yaani nakwambia ninaumwa. Leo sina hata hamu ya kula. Nikila tumbo linakata, naharisha, natapika. Yaani niko hoi. Hapo nimempigia simu mtu yuko Mwanza. Bora hata angekuwa hapo jirani yako, ataacha kazi zake, atakuja kukusalimia, atakuja kukusaidia. Yuko wapi? Yaani nakwambia yaani ugonjwa unaniua. Sijui ndo utaniua. Halo. Halo. Mpendwa, unaendeleaje na watoto wako? Watoto wamekuwa kichomi mwalimu Lydia. Wamekuwa kichomi. Najuta hata si kwa nini Mungu alinipa watoto. Yaani kuna saa unaangalia wengine wamebarikiwa watoto wao. Wengine huko watoto wetu hata sijui. Yaani nimekata tamaa na hao watoto. Mwalimu niombee. Mwalimu hajaombea ndoa yake. Mwalimu hajaombea True Robots Ministry Tanzania. Mwalimu bado hajaombea faraja Jonathan na Brianna. Mwalimu bado hajaombea mifupa yake. Karabashekete. Bado hajamwombea Ima. Ima huko ana mafrustration ya makazi ya mainjinia, amekuja amechoka na kuambia mnasalimia za size nzuri. Ngoja niende hapo ofisini kaandike email 5 kidogo hapo. Hajamwombea Ima aache hizo kazi aje akaya mpetipeti. Hajaombea huyo mtu. Na mwingine yaani mwalimu, Biblia inasema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Karabasheketaya. Asiye na nguvu aseme nina nguvu. Mwenye jembe alibadilisha liwe mundu. Kandirikaya maseke. Mungu anataka watu ambao ni majasiri kama simba. Acha kujihurumia mpendwa. Dunia iko hapa kukuhurumia. Wewe ndio wa kuamka na kusema mtoto wangu atakuwa crazy. Si unanielewa nachokisema? Weli mauti lirola mauti limeingia kikiki. Alafu naliambia pita tu mpaka chumbani baby. Nenda, amna kubembeleza roho ya mauti. Roho ya mauti unapambana nayo gume. Unaniambia ama zangu ama zako. Hapa tunaenda kukipiga. Wafikiri shetani akikujaribu leo, akikujaribu kesho, akiona vingiliki, si anaondoka. Wewe umekaa unajiunurea mume. Jamani, mwalimu, water fasting mwezi wa 7 sijui itakuepo. Jamani, tuna water fasting. Kuna watu hapa wameshaandaa majibu. Nina vile vidonda vyangu vinanisumbuaga. Mwalimu, mimi nisipokula tu siku moja. Huyo mtu ambaye vidonda vya tumbo vinamsumbua, ndoa iko chali. Huyo mtu ambaye vidonda vya tumbo vinamsumbua, watoto hawaeleweki. Huyo mtu ambaye vidonda vya tumbo vinamsumbua, biashara imepigwa. Huyo mtu ukienda ofisini kwake ana miaka 25, yuko daraja lile. Lakini tumbo na yeye utabaki hapo. Sipo kukupa injili ya kukupetipeti. Mnanielewa wapendwa? Sipo kukupa injili ya kukupetipeti. Niko hapa kukwambia kwamba mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ukilijua neno la Bwana kwamba linakutaka uwe jasiri, neno la Mungu linataka uanze kukiri uzima hata kama uoni. Mpendwa, utakiri na vitatokea, tutashangaa. Mungu tuonee huruma kanisa. Hebu kwa dakika moja. Kwa dakika moja. Fungua kinywa chako. Sema, Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Ninakataa kukiri mauti. Nakataa kukiri udhaifu. Nakataa kuangamia. Kwa jina la Yesu.
kuanzia sasa hivi ninakiri uzima, nachagua uzima, uzima kwenye kila eneo la maisha yangu, uzima kwenye afya yangu, uzima kwa watoto wangu, uzima kwenye wokovu wangu, uzima kwenye ndoa yangu, uzima kwenye biashara, uzima kwenye kazi, uzima kwenye hatua zangu. Kwa jina la Yesu ninaketisha roho wa uzima, roho wa uzima kazini kwangu, nyumbani kwangu, kazini kwangu, nyumbani kwangu, popote napokwenda, roho wa uzima ninamketisha kwa jina la Yesu. Na iwe kwako kama ulivyoomba. Amen. Roho ya mauti ina nguvu juu ya maisha ya mtu. Ndio maana roho inapomvamia na kumvaa mtu, mambo yake huwa yanaharibika, na wengine hufikia hatua ya kupoteza maisha. Ndio maana hata kupambana na kuishinda roho ya mauti, ilimbidi Mungu aingie gharama ya kumwachilia mwanae mpendwa kufa, ili awaokoe wale waliofunikwa na roho wa mauti. Narudia tena, roho ya mauti ina nguvu. Usidharau roho ya mauti, wapendwa. Nimewaambia ili kongamano watu wamelipia, wameshindwa kuja. Nini? Mauti imekaa inakwambia usiende. Mwingine anakuambia sijisikii tu mwalimu, nimeona uzito. Kwa hiyo nataka nifanyie deliverance sasa. Roho ya mauti ina nguvu. Biblia inaposema kuwapi mauti kushinda kwako. Mauti ina nguvu mpendwa, usiunderestimate nguvu yake. Kuta wapendwa wanaimba, kina Frida wapo, wale mnaoimba mapambio. Yesu ni tambarare, ni tambarare. Shetani akija, teke, teke, teke. Hawa watu ukiwaambia teke, teke, umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Dada Angela alinichekesha kwenye kipindi cha maombi. Tulikuwa tunaombea, akasema jamani tuombe. Tunatoka pale Consolata, ukifika huko nyumbani shetani anakuambia, pale ulikuwa unasema nini? Pale ulikuwa unasema nini? Mzee Sarakika samani, hebu rudia yale maneno ulikuwa unasema pale. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtakaa Yerusalemu mpaka mtapojazwa nguvu za nini? Kwa sababu mauti ina nguvu kama nguvu nyingine. Tena Biblia inasema adui wa mwisho ni mauti. Mwanadamu atapambana na kila kitu mpendwa. Miaka miwili iliyopita nimejaliwa kuenda sana hospitali. Mimi na hospitali na mimi nilijifunza vitu vingi. Kuna moment inafika pesa yako haiwezi kununua afya yako. Watu wanakuja na V8. Ngoja niende kwa Sara mpenda magari. Wanakuja na V8 mpendwa, zile za bei za mwisho kabisa. Nenda pale Jakaya, panaitwa Jakaya, hospitali ya moyo. Wanashuka, wana magari ya kifahari. Huyo mtu hali chakula tena kizuri. Huyo mtu chakula anachokula ukila wewe unasema anaishije? Nenda kitengo cha dialysis mpendwa, Ribo Shanda Rabakoria, unaangalia unasema huyu mtu ana survive vipi? Kuna moment ikifika pesa yako haiwezi kununua maisha. Ndio maana tunahitaji kuchagua uzima. Yesu anasema uzima wa milele ni huu, wakujue wewe Baba na mimi mwanao uliyenipeleka. Chagua kwanza ule uzima wa ndani mpendwa. Hayo mengine hata yakiharibika, bado ule uzima wa ndani utaendelea kukupa afya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo roho ya mauti unahitaji kuiconfront. Tukaenda kwa ndugu yetu mmoja. Kipindi tunaenda kwake. Akasema nimeenda hospitali wamenicheki. Wameniambia na figo zina
nina dalili ya kufa. Nimewaambia wanitoboe kabisa, nikae standby. Are you a Christian? Declaring the spirit of death. Unamwangalia roho mauti, unamwambia niko tayari, I'm standby, kwa sababu una pesa. Come on church. Ifike mahali uikatae roho ya mauti. Ifike mahali shetani umwambie, sikia shetani, hii ni ripoti ya daktari, mimi sitakubali kufa. Hizi pesa zangu sio kwa ajili ya kujitibu. Hizi pesa nitalipia watu waende shule. Hizi pesa nitaenda kuwasaidia wajane. Hizi pesa nitaenda kujenga kanisa. Hizi pesa nitaenda kufanya 1, 2, 3. Acha undazindazi wewe. Eti nimejiweka standby. Who are you? You don't know your position in the body of Christ. Nimejiweka position, nimejiweka standby. Kanisa tubadilike. Eti mimi nimeajiriwa, nina bima kubwa, kwa nikiugua chochote naweza nikalipia. Shuwai. Mungu hajakutaka wewe ukalale kitandani. Wako watu wanakufa kabla hawajamjua Yesu. Wako watu wanahitaji uende pale hospitalini wabandike mikono mwambie mjue Bwana. Kwa jina la Yesu hutakufa bila kumjua Bwana. Wako vijana mashuleni wanahitaji kufundishwa. Wewe umekaa na hiyo bima yako unajifariji ya kwamba mimi nina bima kubwa. Sikia mtu wa Mungu, hukuletwa hapa kuja kutibiwa, umeletwa hapa kupiga kazi ya Bwana. Kama usiku haujafika lazima uifanye hiyo kazi. Na Mungu hataki watu ambao wanajionea huruma, wanakiri udhaifu, wanakiri magonjwa. Mungu anataka watu ambao watasimama imara, waseme ninakataa kuugua, ninakataa mauti. Siku moja ikipotea, nimepoteza vingi katika ufalme wa Mungu. Jehova nisaidie nguvu, nisaidie uzima. Give me the spirit of life so I can build the kingdom of God. Sifia magonjwa, unajisifia hasara, unajisifia udhaifu. Acha kujisifia hayo mambo mpendwa. Karimando robobo shakaya. Kandiri kandara bobosika. Ziko kazi zinakungoja ufanye. Biblia inasema nikatafuta mtu miongoni mwao. Nimetafuta, mpaka anasema nimetafuta hawapo. Halo, sio unanielewa? Mnaweza mkiwa mmezaliwa 12 kwenu, lakini Mungu akija kwenye hilo boma hajaona mtu, anaona mauti tu. Anaona watu ambao wanaamka wanatembea, anafikiri wana uhai, ndani hawana uhai. Anaenda nyumba nyingine anatafuta, anaona watu ambao wakiamka wanawaza watoto wao, wanawaza wenzi wao, wanawaza biashara zao, wamemaliza. Anasema hapana. Anaenda nyumba nyingine hivyo hivyo. Ni wewe na mimi tumeitwa. Acha kukiri mauti, anza kukiri uzima. Uzima ukae ndani yako. Ninauketisha uzima kwenye nafsi yako, naketisha uzima kwenye mwili wako, naketisha uzima kwenye hatua zako, naketisha uzima kwenye kazi za mikono yako. Hiyo roho ya mapoza ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Receive the spirit of life. Receive the grace to live. Receive the grace of God in the mighty name of Jesus. You shall not die, baby. You're gonna make it. You're gonna make it. You will build the kingdom of God. Shaka. Nandorobosiki. Mungu hakukupeleka shule akakugharimia. Kuna miaka kulikuwa na vipindupindu, watu wanakufa wengi, akakuepusha na hicho kipindupindu. COVID ikaja ukapona. Halo, magonjwa kibao yamekukwepa. Wangapi walichezaga rede? Watu walicheza rede. Tunahepa. Basi ukiona una survive unasema nimehepa mishale mimi mingi. Hukuhepa. Mungu ana kazi na wewe. Ndio maana tuko hapa tunasema waja kukuangusha, utasema kuna kuinuka tena. You gonna rise again. You gonna rise again. You gonna rise again. Kuna kitu hujamaliza mpendwa. Kuna kazi hujamaliza. Hiyo roho ya mauti kwenye miguu yako ninaikata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hatua zilizofungwa muda mrefu zifunguliwe. Kamba za mauti kwenye miguu toka, achia watu wa Mungu. Unaenda
Warumi 6 mstari wa kwanza hadi wa 11. Warumi 6, mtu wa Mungu. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 11. Nao unasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili, ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu, hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Amina. Amen. Asante sana dada. Nimesema roho ya mauti ina nguvu, na kupambana nayo lazima uwe na nguvu, na nguvu hautumiza kwako mpendwa. Yuko Yesu ambaye alishakufa. Yaani formula ni ile ile, jino kwa jino. Mwalimu, sasa tulishaambiwa jino kwa jino. Mungu aliangalia mauti ilipoingia, ninaitoaje? Naitoa kwa gharama ya mauti ya mtoto wangu. Tuko kanisa. Ndio maana asema nitawakomboa kwa nguvu za kaburi. Kasome ile Hosea tuliosoma, ya kwamba mliingizwa huko kwenye kaburi, nitatumia hilo kaburi kuwakomboa. Kaburi nitakalolitumia sasa hivi ni la mwana wangu mpendwa Yesu Kristo. Ndio maana walipoenda pale kaburini, tumetoka kumaliza Pasaka mwezi wa 4, wakakuta kaburi halina mtu. Nguvu za kaburi nguvu za kaburi zikashindwa na uweza wa kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo Paulo anaongea kitu hapa, nataka tukiona watumishi wa Mungu, ili unapodili na roho ya mauti usijidharau. Wewe ndani yako una nguvu, mteule wa Bwana. Usikubali. Yaani natamani ningeonyesha demo, nikae hapo chini kabisa. Sio nikae. Eti Masarakika nikae. Ili wanafunzi waelewe. Halo. Yaani ulidondoka. Ulipodondoka ile mara moja, ukakaa hapo tena hapo, yani moja kwa moja. Ni kama vile ambavyo Yesu aliposulubiwa pale msalabani, wakamdhihaki wakamwambia, uliponya wagonjwa, ona kiko wapi? Dada Angela upo? Kiko wapi? Ulikuwa unafanya nini pale? Wewe ulijifanya unafufua hadi kina Lazaro. Kiko wapi? Wakamvua nguo, wakamtemea kila kitu. Afu wakamaliza, waliposikia amekata roho wakasema, we askari kanzu, hakikisha umetoboa hapa kabisa ujue kama amefanya nini. Kumbe walipokuwa wanatoboa, maji na damu yalivyotoka, kanisa linazaliwa. Hamna mwanamke anaendaga kuzaa bila maji na damu. Tupo kanisa. Kumbe walipotoboa pale, afu kumbuka, karabashekiribusika, kwenye ubavu wakatoa hapo kanisa lisilo na mawaa. Wakasema sasa yule mtu Krishnei, peleka kaburini kule, weka kule, alafu weka na walinzi pale. Sasa Yesu ndo amekaa sasa kama mimi nilivyokaa hapo. Ndio kuna mtu hapa ambaye kuna situation anapitia. Alianzaga kitu, roho ya mauti ikaingia akakaa. Aliingia kwenye ndoa, roho ya mauti ikaingia akakaa. Watoto wamebadilika, amekaa, yani amekaa hainuki. Yesu alipopelekwa kule kaburini, hakukaa pale. Narudia, hakukaa pale. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi, linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Wakakaa
kwenye lile shimo pale, wanalinda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu Yesu akasema, hey, kitu nilichokuja kufanya sio kukaa kwenye kaburi. Akamwambia Mungu, si unakumbuka ulinituma? Fanya basi mambo. Yesu akatuma nguvu, uwezo wa kufuka kwa Yesu. Yesu akainuka. Wajapo kuangusha kuna kuinuka tena. Kuna kuinuka tena. Kuna kuinuka tena. Kuna kuinuka tena. Sitafia jangwani. Halo. Yani hata kama unajiona yani unaona kabisa ndio umekaribia, unachukua mfano wa Yesu, unasema Yesu alitemewa mate, Yesu alichomwa hadi mkuki, Yesu alimweka hadi kwenye yale majeneza yao wakapeleka kaburini, na mimi nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena. Jitie nguvu kwa Bwana. Halo. Wakati naumwa eti mtu anakuja kukusalimia. Siku moja nilimkaribu kumkimbiza mtu. Eti amefika. Unalia nini? Kwamba nimeshaikwa kwenye jeneza au? Halo. Walio na Bwana hata kama wanapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, wao wanaendelea kukiri uzima. Kwa sababu mauti ina nguvu, na nguvu ya kuimaliza ni kukiri uzima wa Yesu. Paulo anasema tulikufa naye Bwana, tukazikwa naye na tukafufuka naye. Kama yeye alishakufa akafufuka, na mimi niko ndani yake na yeye ndani yangu, I gonna wake up. Unainuka tena. Unainuka mpendwa. Mimi nilikuwa naenda hospitali, nywele zimekatika zote, hamna, ni upara. Nafunga saa nyingine kilemba, napaka na hiki nilichopaka hapa mdomoni, ninaingia pale, naomba kiti mpendwa. Na kufundisha tekniki za kushinda roho ya mauti hapa. Naomba kiti, naomba kiti, naomba kiti. Unaenda pale mpendwa, nilikuwa nafika pale Muhimbili, sijisifu ni neema ya Bwana iliyoko juu yangu. Nafika pale, kaambia Ima, naomba uninunulie power bank. Unajua power bank? Usina baba, naomba, namshukuru Mungu nimepewa na mume ambaye anapendaga vitu standard. Akaniletea power bank ambayo ukiweka simu yako mpaka jioni haijaisha ile power bank. Kwa hiyo nafika pale, naweka chat ya simu yangu. Naanza kuweka mahubiri ya kina Joyce Meyer. Naweka mahubiri ya kina Andrew Womack. Wanaongea habari za imani, wanaongea habari za imani. Nikimaliza naweka nyimbo za kumsifu Bwana. Haya ni maombi yangu kwa na wangu, unapozuru watu wengine. Unapozuru watu wengine Bwana, kumbuke na mimi leo. Ghafla nakwambia upako unashuka pale. Nakumbuka ule wimbo ametoa Bella Kombo ule, Mashera Dagoni yeo. Niko mpendwa kwenye chemotherapy, lakini nasema Ashera Dagoni yeo. Bali miungu ya kigeni Mungu yuko mmoja tu. Dada, hebu wapishe wagonjwa hapo. Mbona wewe umekuja hapo, umekaa hapo kwenye kiti, wagonjwa wamesimama? Naambia mpendwa, na mimi ni mgonjwa hapa, nimekuja kutimiwa. Sasa manesi wanashindwa kukuambia toka, unabidi wanyamaze. Alafu hiyo siku nilikuwa nimevaa wigi, nikaambiwa nitoke. Kwa nilipoingia kule kwenye wodi sasa, makezi ile awazi kwa zinanipandisha jasho, navua ile. Wewe umefikaje huku kwenye hii wodi? Mbona hatuja kuona? Nilikuwa nimekaa pale dada. Mimi ni ule uliokuwa unaniambia nimpishe wagonjwa wengine. Pendwa, ukishamkiri Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umebatizwa katika mauti ya Yesu. Na mauti ya Yesu ni mauti ambayo haikumshikilia kaburini, ilimwachilia. Alo, ilimwachilia. Ilimwachilia. Anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Nikasema roho mauti ina nguvu. Ndio maana unahitaji nguvu ya mauti ya Yesu, au nguvu ya uweza wa kufufuka kwa Yesu ikutoe kwenye roho ya mauti. Halo, tupo kanisa. Usikubali kuanguka chini na kukaa hapo. Make sure that unaitia nguvu ya uweza kufufuka kwa Yesu. Tutasoma, anasema kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Sikia mtu wa Mungu, Yesu alipokuwa amedharauliwa pale msalabani, wakamwangusha wakamweka kaburini, alienda kwa aibu. Alienda kwa aibu. Na ndio maana Biblia inasema tuwe na nia kama hiyo hiyo alionayo Yesu Kristo, ambaye hakuona kule kufanana na baba yake kulikuwa kwa thamani. Akachagua kuishi maisha ya duni. Akachagua kifo, tena sema na mauti ya msalaba, mauti ya kudharauliwa. Lakini Biblia inasema kama alifufuka, na alipofufuka Biblia inaniambia alifufuka katika utukufu. Hujanielewa? Ni hivi, haijalishi hiyo mauti imekuzuia kwa muda gani, imekutesa kwa muda gani, so longa umejua nguvu ya uwezo wa kufuka kwa Yesu, umejua thamani ya mauti ya Yesu pale msalabani, mpendwa, wewe sio wa kawaida. Yesu alipotoka kaburini hakuwa wa kawaida tena. Biblia inasema alipaa juu. Alipopaa akashuka, akaachilia vipawa kwa wanadamu. Alipokuwa anakufa, alikufa akiwa mnyonge. Alipofufuka, alifufuka akiwa na nguvu. Jirani yangu, niangalie leo kama unavyoniangalia, lakini so longa ndiko ndani ya Kristo Yesu, ninaenda kuinuka kwa kiwango usichokitegemea mpendwa, kwa sababu ndani ya kufufuka kwa Yesu kuna nguvu inaenda kukutambulisha kwa namna nyingine. Watakuona ni ule wa kawaida. Hata Yesu alimwona ni wa kawaida. Karabasika, ninautegemea. Kuna mtu alisema ninaiona kesho iliyopangwa na Bwana. Ninaiona kesho iliyopangwa na Mungu. Mwingine akasema kandarabu. Yes. Yesu alipokuwa anaenda kuzikwa mpendwa, si unaelewa? Wayahudi wakafurahi. Naongea kwa habari ya mauti ya Yesu inavyoweza kunisaidia mimi kutoka kwenye roho ya mauti. Walifurahi mpendwa, walipiga na vigelegele. Mafarisayo walipiga vigelegele na Masadukayo. Alipofufuka, Biblia Paulo anasema kufumba na kufumbua tutabadilishiwa miili. Naelewa? Asema hii siri ni kubwa sana. Kufumba na kufumbua tutabadilishiwa miili. Ule uliopandwa kwenye kuharibika utainuliwa kwenye kutokuharibika. Yesu alipopandwa kwenye uharibifu, alipoinuka, mzee Sarakikia wakisema ameonekana Yerusalemu tukamkamate, wakienda kule hawamkuti, ameshawachomoka. Wakisema leo yuko Galilaya, ameonekana pale anakatisha krosi sijui mtaa wa mama Zakaria, wakifika pale hawamoni Yesu. Ndivyo hivyo itakavyokuwa na kwako. Ukianza kutembea kwenye uweza wa kufufuka kwa Yesu, ukianza kutembea kwenye nguvu ya ushindi wa mauti ya Yesu, mpendwa, watakutafuta kwenye Chobingo hii hawakuone, wakienda mtau hawakuone, wakienda gereza hili hawakuone. Wanasema twende kwa mganga huyu, wakifika kule wakisoma rada zao hawakuone. Kwa sababu gani? Ndani ya mauti yako Yesu tunainuka tukiwa wapya, tunainuka tukiwa tofauti. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Unakuja wewe ni wakitofauti. Unavioniona leo ni tarehe ngapi? 30. 5 years to come I will not be here. Declare by your mouth. Aonavyo mtu nafsini mwake. Hatutakuwa hivi. Nguvu ya mauti ya Yesu, tukijua thamani yake, vimauti vidogo vidogo
teke kule. Sasa usiende teke kule afu hujajua nguvu ya mauti ya Yesu kwenye kukusaidia kupambana na nguvu ya roho ya mauti inayoletwa na adui. Uko hapo mtu wa Mungu? Mimi sioni watu dhaifu hapa. Wale mama zangu mnaosema wastaafu, mimi sioni wastaafu hapa. Tena mtu akijitambulisha hapa kwenye hii huduma aseme mimi mstaafu. Mimi kwa sasa nimebadilisha kazi. Halo. Mimi nimebadilisha kazi. Kwa Mungu amnaga wanaostaafu kaka Joshua. Mimi nitahubiri injili hata siku nikiwa pale kitandani. Mkiwa mnakuja kusema Mwalimu Lydia bye bye, I'll preach the gospel baby. I'll preach the gospel. Kwa Mungu hamna kustaafu. Yesu alikuwa pale msalabani, anajua ndo anaenda kukata roho. Alikuwa anatangazia watu msamaha. Anawaambia nyinyi wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, walilieni watoto. He was preaching the gospel till his last drop. Hakuna kustaafu. Acha kusema nimestaafu, nimebadilisha kazi. Na ukisema hivyo, from glory to glory, faith to faith, power to power. Kiri ushindi baby. Yesu kama hadi amefukiwa akainuka, afu wewe hata hujafukiwa. Acha mpendwa, wewe ni mshindi, mimi ni mshindi. Halo, sisi ni washindi. Si unanielewa? Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Tuko pamoja kanisa? Unataka kushinda roho ya mauti? Nisema roho ya mauti ina nguvu. Tambua kwanza nguvu ya mauti ya Yesu. Tuko pamoja kanisa? Alafu ukisha tambua ukiwa ndani ya Yesu, wewe umebadilika kabisa. Wengine wakisema mimi sioni kesho, wewe utaicheka kesho. Kasome ile Mithali 31, yule mama asema nguvu na hadhi ni nini? Amejifunga nguvu na hadhi, anaucheka wakati wa nini? Ujao. Maana yake nini? Walioko ndani ya Kristo wamebeba nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinatuwezesha kupenya popote wapendwa. Ukiniambia Yesu alitokaje kaburini sijui. Ukiniambia alikuwa anawatokeaje kina Petro kwenye chumba kilichofungwa sijui. Lakini nguvu ya Mungu iliwawezesha. Nguvu ya Mungu inakupa wewe kumiliki na kutawala mazingira yako. Nguvu ya Mungu inakumpa kwenda dimensions ambazo wengine hawajawahi kwenda. Kwa sababu gani? Hiyo nguvu ni nguvu iliyokuwa ndani ya Kristo. Na Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana leo na hata kama ni mpaka leo yupo. Ina maana tunatembea katika nguvu zake, mtumishi wa Mungu. Tuko pamoja kanisa? Tunatembea katika utu wako wa kale, achana nao. Kuna mtu hapa anajihesabia dhambi ya mwaka 1995. Halo. Mamangu akamba alinitesa. So what? Alishakutesa ukateseka. Sasa unataka nini tena? Si Mungu amekuokoa na mateso? Wala useme nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema siku njema Bwana amefanya, nitaingia kwa shangwe moyoni. Unaimba Mungu aliyeruhusu mateso ya mama wako akambo hayakukuua. Shukuru. Mnanielewa kanisa? Wewe umekaa na huyo mama wa kambo mwingine alishakufa, amezikwa huko, ameshaoza. Yaani huko mama wa kambo, yaani mimi nakwambia nimekuwa depressed. Hivi mnavyoniona ulishakuwa umejua umekuwa depressed, songa mbele. Achana na mambo ya utu wa kale. Mimi nakwambia toka nimeolewa na huyu mwanaume, future yangu imeharibika. So what?
Inatusaidia nini future ikiharibika? Songa mbele, jikung'ute. Biblia inasema inuka, jitie nguvu, jikung'ute majivu ya binti Sayuni, songa mbele. Huyo kijana alikuibia mwaka 2005. Mpaka leo umemweka hapa. Tukikugusa usiku wa manane Godfrey ameniibia, ungekuta niko mbali sana. Shuwai, nyanyuka. Utu wetu wa kale umezikwa na Kristo Bwana. Unasema nikiwa ndani ya Kristo nimekuwa kiumbe kipya, na utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Na kama ni mkuu kuliko ule wa kwanza, unabadilisha namna ya kuomba. Kwanza, Baba, katika jina la Yesu ninamsamehe Godfrey. Baba, katika jina la Yesu, wale waliochomwa vichomi na waume zao na wake zao, namsamehe mke wangu mpenzi fulani, namsamehe mume wangu mpenzi na mbusu katika ulimwengu wa roho. Uko uliko baba fulani, ninakusamehe, tambua kwamba ninakupenda. Baba, nisaidie nisimweke moyoni, maana umesema moyo wa mdanganyifu. Baba, sitaki kumweka tena. I need to start a fresh door. Oh my Lord God, I'm here. I surrender. Oh, I surrender. Oh, to Jesus, gracious Savior, I surrender. Oh, Baba, nimemsamehe Ima, sitakumbuka alionitendea. Nimekuja tena kwako. Umesema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ninasahau vichomi alivyonifanyia vyote Bwana. Ninaomba uniwezeshe kumpenda, nimpende kwa moyo wangu wote, nimtunze, nimthamini. Mungu nisaidie, nisaidie. Umesema tunda la Roho ni nini? Ni upendo, uvumilivu, haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Nisaidie Bwana. Unasahau yaliyopita. Saizo uombei biashara, saizo uombei ndoa. Unamwambia Bwana, naomba tunda la Roho, ninaomba tunda la Roho, ninaomba tunda la Roho. Alafu ghafla unashangaa ndani kuna amani. Amani ikiingia ndani, Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Furaha ya Bwana ikiwa nguvu zako, Biblia inaniambia kwenye Isaya 55, mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo. Unashangaa mpendwa, ofisi ile ile ulioenda wakakuvalia combat, ukifika wanakwambia, mbona faili lako jamani limecheleweshwa? Hamna kitu kizuri kama kushindana na roho za mauti kwa kutumia nguvu ya mauti ya Yesu. Narudia tena, mimi sipo hapa kukuambia pokea. Kristo ana amani mpendwa. Mwalimu, wewe unasema kwa sababu hujui niliyopitia. Wewe mwalimu, tunavyokuona unavyosema sema Naima, kwetu si tumepita. Mwalimu amepita na yeye anajua alikopita jamani. Halo. Mwalimu, hujui jinsi uchumi wetu ulivyopigwa. Hata mwalimu alishai kupigwa mpendwa. Alipigwa. Simu ikipigwa ni madeni mpendwa. Roho ya mauti imekaa kwenye uchumi. Lakini kuna moment inafika, unamwambia Bwana, nimeifahamu thamani yangu ya mauti, ya kukaa ndani ya mauti ya Kristo Yesu. Nimezikwa pamoja naye, nimefufuka pamoja naye, nitashinda na yeye. Nisaidie Jehova. Ni vitu vinakuchosha. Yesu anasema jilindeni na choyo. Uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu. Kuna watu hamlali kwa sababu biashara ziko sawa. Kuna watu hamlali kwa sababu watoto wamekuwa vichomi. Sikia, iko siku utakuwa mwenyewe mbele za Bwana unatoa hesabu. Si unanielewa nachokisema? Vitu visikutenge na upendo wa Kristo. Tambua nguvu ya mauti ya Yesu. Hiyo nguvu anza kutembea nayo. Hiyo nguvu ukianza kutembea nao mtumishi wa Mungu, ghafla mambo yatabadilika.
mambo yatabadilika. Paulo anasema kwenye wa Filipi 3, na yahesabu mambo yote ni hasara, ni upuzi, na yahesabu kama mavi, ili ni ujue upendo wa Kristo. Halo, ni ujue upendo wa Kristo. Kanisa, tutafute kujua upendo wa Kristo, upendo wa kujitoa kiasi cha kufa. Chana Mungu akitupa, tutaendelea kuangalia namna ya kudili na roho ya mauti. Tamani kujua nguvu ya upendo wa Kristo ya kujitoa. Wapendwa, kuna saa tunafiwa. Tukifika pale kaburini, hamna mtu anayesema naingia na mpendo wangu kaburini. Wanarudigi. Sio, unanielewa? Huyo anayekutoa kwenye upendo wa Kristo hata zikwa na wewe mpendwa, lakini Yesu alikufa pamoja nasi, tukazikwa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye, tumeketishwa pamoja naye katika mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana. Hivyo vitu unavyoviona ni vya thamani, vinakukosesha usingizi. Natamani leo macho yangu na macho yako yatiwe nuru, uanze kuiona ile nguvu ya mauti ya kufa kwa Yesu, ianze kuoperate kwenye maisha yako. Your life will never be the same again. Utabadilishwa unavyoona, utabadilishwa unavyotembea, utabadilishwa unavyochukulia mambo. Mpendwa, rabashanda rabakoria, hilo jambo uliloliombea kwa muda mrefu kwa Mungu, it's like a drop of water in the ocean. God can change that situation. Hebu turn around, badilika mpendwa. Anza kuiona mauti ya Yesu kwa thamani isiyo ya kawaida. Ukiona hiyo mauti ya Yesu mpendwa, rabosika, ninatamani kila mmoja angeona ninachokiona. Taanza kutembea katika viwango visivyo vya kawaida. Utaanza kuoperate kwenye viwango visivyo vya kawaida. Utaanza kuwapenda watu kwa viwango visivyo vya kawaida. Kuna kitu nimekuwa namwambia Mungu kuanzia, Mungu nisaidie, sitaki kuwa na adui yoyote kwenye maisha yangu. Sitaki kuwa na chuki na mtu yoyote. Kama Yesu ulijitoa, mimi ni nani nimchukie mtu? Ukiona thamani ya mtu kufa, kutoa uhai wake kwa ajili yako na mimi, utawapenda wengine, utawavumilia wengine. Halo, tamani tusimame hapa. Mungu atatupa neema mchana. Natamani umwambie Mungu, ninaomba unifunulie nguvu iliyobebwa kwenye mauti ya Yesu, ambayo inaweza kupambana na roho za mauti zinazoniandama kwenye maisha yangu. Sio kama kuna mtu anaelewa ninachokisema. Mwambie Mungu, ninaomba unifungue macho yangu, nipate ufunuo wa nguvu iliyobebwa kwenye mauti ya Yesu, ili niweze kushinda mauti zinazonizunguka. Kuna mtu amenielewa? Ngoja nikwambie kitu mpendwa. Haya maisha hatushindi kwa sababu ya akili tulizonazo. Hizo ni kitu kidogo kuchangia kwenye yale Mungu anataka uyafanya au uyashinde. Unashinda kwa ufunuo ulionao. Wafanyabiashara wanao excel wanashinda kwa siri walizonazo juu ya biashara. Si unaelewa, mtu wa Mungu? Ukipata ufunuo uliobebwa kwenye mauti ya Yesu, yani sijui nisemeje. Ulishai kuona wangapi tulisoma chemistry tukaishia njiani kama Lydia Mcharo chemistry? Kuna zile practical tulikuwa tunafanyaga maabara. Unaambiwa siyo kemikali hii ukichanganya na hii. Zilikuwa nyeupe baby. Unashangaa kitu kimekuwa cha zambarau. Na kikisha kuwa cha zambarau hakirudigi kuwa cheupe. Halo. Ukipata ufunuo wa mauti ya Yesu kwenye maisha yako na namna inavyoweza kuua mauti zinazokuzingira, maisha yako yatabadilika kama ile kemikali inavyobadilika.
inaenda inakuwa rangi nyingine na huwezi kuirudisha tena kule ilikokuwa. Kanisa, saa imefika, na saa ni hii ambapo Mungu anataka watu watakaofunuliwa hizi siri na wakatembea juu ya hizo siri. Usiniambie Mwalimu Lydia, mimi sasa hivi nimestaafu, nimechoka. Hujachoka mpendwa. Musa alianza kutumika na miaka 80. Alimesapo, alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Alipofika miaka 40 akajua anaenda kutumika. Maroho ya mauti alikuwa amekaa kwenye nyumba yao. Akaenda akapiga watu wakafa. Ikabidi akajifiche. Mungu asema, Musa, sijamaliza na wewe. Inuka twende. Mungu amekupa neema. Amekuacha una miaka 70, una miaka 80, una miaka 20, una miaka 50. Hajamaliza. Acha leo akupe ufunuo wa mauti ya Yesu inavyoweza kutenda kazi. Alafu utashangaa mabadiliko yatakavyokuja. Kwani unafikiri nani anatakiwa ombea wajukuu wako mpendwa? Naomba usimame. Unafikiri nani anatakiwa aliketishe jina la Bwana kwenye hiyo nyumba yenu? Unafikiri nani anatakiwa kuzunguka na kuombea makanisa ambayo sasa hivi roho za uchawi zimejaa makanisani? Halo? Unafikiri nani anatakiwa apite masokoni kuomba? Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako mchana wa leo. Ninakushukuru kwa neema yako na neema ya wokovu ulioachilia kwenye maisha yangu. Mungu wangu, niko mbele zako. Ninakuomba saa hii macho ya moyo wangu yatiwe nuru, nipate kuona na kufahamu ile nguvu iliyopo kwenye mauti ya Yesu. Nisaidie kutembea katika hiyo nguvu na uweza wa kufufuka kwa Yesu, ili kila mauti inaonizingira ife kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu wangu, ninahitaji neema yako na ufunuo utokao kwako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu uliye msaidizi wa kweli, nifunulie kwa jina la Yesu ile nguvu ya mauti ya Yesu na uweza wa kufufuka kwa Yesu kwenye maisha yangu. Natamani nione watu wanaomba kwa dakika chache. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Mando robo sheke, rika raba seke rebo sika, robo bobo shanda raba koria, rika raba seke rebo bosaka, ramando robo shendere rebo bosaka, orianda raba shetere rebo bosika, rika raba shendere bobo saka, orianda raba baba yanda rabo bobo, rika rabo shetere rebo, ramande rebo boseka, orianda raba baba seka, rakata yando lo proshete, riko robo seka, mando robo sika. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba. Kuna namna ukifunuliwa utabadilika mpendwa, tutabadilishwa kwa namna isiyo ya kawaida. Riko robo sika, naona tufuatilia YouTube, omba mtu wa Mungu. Rika ramando rabobo sheke, rindi rimando robobo, rakayanda rabobo, raposeke, riko robo shaka, mando robo sika, riko robo sika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, usichoke. Endelea kuomba kwa dakika chache. Endelea kuomba kwa dakika chache mpendwa.